gani unaipenda? Napenda Amerika. Mimi napenda Amerika. Amerika nasikia pako pazuri. Mm-hmm. Pako maisha mazuri. Yeah. Which one? England and Germany. And Germany? Yeah. Because I speak Germany. And speaks the Dutch? Yeah, I speak Dutch. Session. I speak a Dutch. Very good. Yeah. Rafiki, ni chikani unaipenda? Napenda Kenya, Nairobi, nishatembea nikafika. I like America because it's the country of my dream. America. Do you have any country you like? Yes, of course. Australia, Norway, and Spain, all of them. France. Burundi is number one. Which country is number two? Uganda. Kampala? Yeah. Why you like Uganda? Because I was with there. Ah, great. Yeah. That's why you speak good English? Yeah. Habari? Safi. Ni chikani unaipenda? Amerika. Kwa nini? Kwa juu ni nchi nzuri, kwa hiyo watu wa bogale, maisha ni mazuri, wanatumikisha kama dolari. Vizuri sana. Congo. Congo? Ndiyo. Kwa nini? Na Amerika. Na Amerika? Kwa nini Congo? Amerika naipenda juu inatusaidia na... Kuna watu wengi wa kwetu wako pale. Do you have a country you like? Denmark, cool, America and Canada and Burundi. My country, Burundi. Canada. Why you like Canada? Because from where I'm just a little, I was lucky to live there. Great. I like Norway. Why you like Norway? Because after ending my studies, I like to continue the master's program in Norway. And chikani unaipenda? Nigeria. Nigeria? Yeah. Kwa nini? Unapenda tafita vito. Napenda Burundi. Number one. Number two? America. Inchi gani ya Europe na ukaenda kuma base Scandinavia naenda ukuta ile inchi yenu Denmark. Denmark. Unakia ukuta Sweden. Unakia ukuta Almanye. Napenda Madrid. Madrid. Yeye anapenda Espanye. Rafiki yango. Inchi gani unapenda? Napenda Burundi. London, Angleterre. Juste parce que il n'y a rien. Nchi ambayo mimi napenda dunia nzima ni China. Kwa nini China? Napenda China maana ni nchi ambayo tu inanivutia. Napenda jinsi wakaaji wa huko walivyo. Ya ni kidogo tu kwa hiyo. Canada. It's actually a pretty fast way to get around here, Burundi. Ni nchi gani unaipenda? America. Kwa nini? Napenda tu gisi pako. Basi tu. Rwanda? Kwa nini? Bon, I like bon, j'aime le France. Do you have any country you like? Yes. Which one? Australia. Australia? Mm-hmm. Yeah, cool. Why? I just really like it. You just really like it? Yeah. Germany. Germany? Yeah. Why? Because I have someone tell me some information for there. So you want to visit, maybe? Yeah, maybe tell me Germany is a very nice country. Yes. Kenya. Kenya? Yeah. Kwa nini? Kwa juu nasikia ni pasi nzuri. Ukienda unapatanye maisha mazuri. Kaishi bien. Yandi. Unachikani unaipenda? Bakuwa tasi. Uraya. me, I like American. Amerik? Yeah. Na wewe? Même chose, Amerik. Ah! Third test in Burundi. Remember to subscribe to Gus on the Go.